walikuwa pamoja naye. Mstari wa 13. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi. Akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. So neno nazungumza kuhusu habari za mama ambaye ni mama alikuwa mjane, na neno la Mungu limesema ya kwamba baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Yesu Kristo, neno limesema ya kwamba akaanza safari na akaelekea mpaka mji mmoja ambao maandiko yamesema kwamba huu mji unaitwa mji wa Naini. Na neno limesema kwamba Yesu Kristo akawa akifuatana na wanafunzi wake, na pale kukawa na mkutano mkubwa ukaandamana pamoja naye. Na neno limesema kwamba wakati alikuwa jiani, akiwa pale wakati alikaribia lango la mji ule wa Naini, neno la Mungu limesema kwamba hapo palikuwa maiti anayechukuliwa nje, mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Yesu akaanza safari yake akielekea mji ambao neno la Mungu linasema kwamba ni mji wa Naini. Na wakati alikaribia lango ambao ni la huo mji, nasema kwamba akaona ama akutana na watu maandiko nasema walikuwa wamebeba jeneza, na hili jeneza ndani kulikuwa na kijana ambaye tumeambiwa kwamba ni kijana wa mama ambaye alikuwa ni mjane. Huyu mama alikuwa amekufiwa na mama yake na bwanake. Huyu alikuwa ni mjane. Kwa hivyo wakati mama aliondokewa na bwanaye, tumaini lake lilikuwa limebaki kwa mtoto wake. Lakini maandiko nasema ya kwamba yule mmoja ambaye alikuwa amebaki, yule ambaye alikuwa ni tumaini ya yule mama, naye huyo kijana akaondoka, na Yesu Kristo akutana nao watu wakiwa wamebeba ile jeneza, ama wakiwa wanaenda kuzika yule kijana, maana alikuwa amekufa. Maandiko yamesema kwamba Yesu wakati alikutana na wao akamwona yule mama huruma, na akamwambia mama usilie. Akakaribia akaliguza jeneza. Wale waliokuwa akilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. So huyu ni mama ambaye alikuwa na huzuni ndani yake. Huyu ni mama ambaye alikuwa na kilio ndani yake. Huyu ni mama ambaye alikuwa na machozi. Huyu ni mama ambaye alikuwa kwamba amekata matumaini, sababu tunaona ya kwamba alikuwa sasa na upweke, maana bwanake alikuwa amemuondokea. Lakini baada ya muda tena maandiko yanasema ya kwamba yule kijana ambaye alikuwa amebaki naye, huyu kijana akawa amekufa, na maandiko yanasema ya kwamba watu wakamchukua na wakaenda kumuzika. Lakini Yesu Kristo, kumbuka nimesema ya kwamba na nena kuhusu ama ujumbe ambao natoa, nimeupa mada ambayo inasema kwamba Yesu ndiyo ufufuo na uzima. Wakati huyu mama alikuwa amekata tumaini, wakati mambo ilikuwa sasa imefika mwisho, watu hawakuwa na jawabu. Sasa ilikuwa imefika mwisho wakati kijana alikufa, na sasa walikuwa kwao sasa ni kumpeleka na kwenda kupumzisha pale makaburini. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo anakuja kwa wakati wake, right on time.
kabla hawajaenda kumuzika, Yesu Kristo akutana na wao, na maandiko nasema wakati Yesu Kristo aliangalia yule mama akamhurumia, akamwonea huruma yule mama na akamwambia kwamba mama, usilie. Maandiko nasema Yesu Kristo akakaribia akaliguza lile jeneza, na wale ambao walikuwa wamebeba jeneza, maandiko yamesema kwamba wakasimama, na wakati ambao walisimama Yesu akakaribia na akamwambia kijana, inuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na nena kuhusu nini? Naongea na mtu ambaye pengine umekata matumaini. Kuna mambo katika maisha yako ambayo imekufa. Pengine ulikuwa umeajiriwa kazi kubwa, kazi ilikuwa nzuri, maisha ilikuwa mazuri, lakini ukafutwa kwa hiyo kazi. Pengine naongea na mtu ambaye ulikuwa na maono na maono yako ikakufa. Pengine naongea na mtu ambaye ulikuwa umeolewa na hiyo ndoa ikaisha. Naongea na mtu ambaye ulikuwa na biashara na hiyo biashara ikachomeka ama ikafilisika. Naongea na mtu ambao ukiangalia kwa maisha yako unaona kana kwamba hauna tumaini. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa. Nikwambia kwamba usiku wa leo, kama vile ambavyo Yesu Kristo alikutana na yule mama ambaye alikuwa ni mjane na akaondokewa na kijana akabaki akiwa peke yake, vile ambavyo huyu mama alikutana na Yesu na Yesu akamrejeshea kile ambacho kilikuwa kimepotea. Maandiko yanasema ya kwamba huyu Yesu ako na uwezo wa kurejesha miaka iliyopotea, na chochote ambacho kimeliwa na zige na parai na madumadu, Bwana anaenda kurejesha. Mama akakutana na Yesu Kristo, alikuwa amepoteza mtoto wake, ama mtoto wake alikuwa ameibiwa na kifo, lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati mama alikutana na Yesu ambaye ako na uzima, Yesu ambaye ndio ufufuo, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akakaribia akaguza ile jeneza, na wakati aliguza jeneza akaambia kijana na kuambia inuka, na kijana akainuka. Basi usiku wa leo nataka nitangaze kwako, niene kwako wewe ambao unatupata pale kwa Facebook, wale ambao unatufuatilia pale kwa TV, wale ambao unatufuatilia mahali popote ambao unatupata ukiwa, niko na neno usiku wa leo kwa ajili yako kusema ya kwamba Yesu Kristo usiku wa leo, kama vile ambavyo alianza safari, na maandiko yanasema ya kwamba akawa amepanga kuelekea mji ambao unaitwa Naini, na akali alikaribia kwa lango akutana na watu wakiwa wamebeba jeneza ya kijana ambaye alikuwa amekufa. Basi usiku wa leo Yesu Kristo ameamua kutembelea, ameamua kutembea kwa biashara yako ambayo imekufa. Yesu usiku wa leo ameamua kutembea kwa ndoa yako ambayo imekufa. Yesu Kristo ameamua kutembea kwa maisha yako, na yale mambo yote ambayo yamekufa, mambo yote ambayo yasongi, mambo yote ambayo yamesimama, mambo yote ambayo ina uzima kwako usiku wa leo, kama utasikia neno, kama utamwamini Yesu Kristo anasema ya kwamba hivi ambavyo alitenda kwa yule mama, vile ambavyo alivufua yule mtoto yule mama, usiku wa leo ako na uwezo, ataenda kuvufua biashara yako, ataenda kurejesha ndoa yako, ataenda kurejesha uzima, ataenda kuleta uponyaji kwa mwili wako. Yale mambo ambayo yamesimama kwa maisha yako usiku wa leo, Yesu Kristo atakutembelea na atatenda katika jina la Yesu Kristo. Yesu akakaribia jeneza, akaliguza, akaambia kijana, inuka. Ila Mungu anasema sawa 15. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Yesu, mambo yote ambayo inaukimbiza, mambo yote ambayo inakuandama, vita ambazo unapitia, uweponi mwa Yesu, uwepo wa Mungu ukishuka, mambo yote inasimama, hata kifo inasimama. Leo Mungu anasema ya kwamba baada ya Yesu kutokea, baada ya Yesu kufika, baada ya Yesu kuonekana mahali pale, hata kifo ikasimama katika jina la Yesu Kristo. Nami naenda kwako usiku wa leo ya kwamba hiyo mikosi, vita ambavyo umekuwa ukipitia, Yesu Kristo usiku wa leo, maana uwepo wake sasa unashuka mahali ambao lipo, hiyo mambo itasimama na utarejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao umekata tumaini usiku wa leo, Yesu Kristo anaenda kurejesha. Maiti akainuka, akaanza kusema na wao, na akampatia mama yake. Maandiko nasema ya kwamba hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake.
Naongea na mtu ambao umepita katika mapito mpaka watu wanasema ya kwamba umeachwa na Mungu. Naongea na mtu ambao umekuwa uking'ang'ana hata kwa huduma. Watoto wako wamepotelea kwa miadarati, kwa madawa za kulevya. Naongea na mtu ambao umekuwa mfungwa, umekuwa mtumwa wa usherati, umekuwa mtumwa wa pombe, umekuwa mtumwa wa ganga na yani maisha yako ikiangaliwa imekaa kana kwamba imesambaratika. Maisha yako ikiangaliwa inaonekana ya kwamba hakuna matumaini tena. Hata watu wameanza kusahau na wewe. Maandiko nasema ya kwamba wale watu walikuwa wamebeba yule maiti, yule kijana, walikuwa sasa wamesahau na yeye, na wakasema ya kwamba huyu mambo yake imefika mwisho. Lakini nakuja kwako siku wa leo ni kutangazia kwamba pale ambapo wanadamu wanasema ya kwamba umefika mwisho, pale ambapo wanasema ya kwamba iwezekani, hapo ndipo Mungu anaanzia. So usiku wa leo nimetuma kwako nikutie moyo na kuambia kwamba usilie, nikwambia kwamba usinungunike, nikwambia kwamba usifadhaike, maana niko na neno ni kwa ajili yako. Walikuwa watu wamesahau na yule kijana, walikuwa wamekata matumaini, walikuwa wamejua kwamba imefika mwisho. Yule mama alikuwa sasa hana tumaini tena, maana alikuwa ni mjane, bwanake alikuwa amekufa na kijana wake alikuwa amekufa. Lakini uweponi mwa Bwana wa Yesu Kristo kuna urejesho, wa Yesu Kristo kuna ufufuo. Katika jina la Yesu Kristo nakuja kwako kusema na wewe usiku wa leo, wewe ambao umesoma, kama ni chuo kikuu umesoma na ukapita vizuri, lakini umekamatiwa anga yako, maisha yako imekamatwa, umetafuta kazi na kazi ionekane, imefika mahali mpaka umechanganyikiwa. Nimekuja kwako usiku wa leo nikiwa na habari njema. Hii ni habari ya kuleta tumaini kwa maisha yako. Nikwambia kwamba hapo ambapo umeng'ang'ana na ukafika mwisho, ainua macho yako mtazame Yesu. Maandiko nasema ya kwamba kama vile nyoka ya shaba, Musa alinua nyoka ya shaba na watu wakiuma na nyoka, wakimtazama yule nyoka walikuwa wanapona. Hivyo ndivyo Yesu mwana wa Mungu ameinuliwa, ya kwamba ukimtazama utapona. Niko na habari kwako, nikwambia kwamba katika mapito yako, katika shida zako, katika vita zako, katika mambo yote ambayo unapitia, usiku wa leo inua macho yako umtazame Bwana. Inua macho yako utazame msalaba, na Mungu ataenda kukuokoa, Mungu ataenda kurejesha katika jina la Yesu Kristo. Maandiko nasema ya kwamba akaongea na Ezekieli, akamwonyesha, akamfunulia kwa roho wake, na Ezekieli akaona mifupa ambayo ilikuwa imekufa, ilikuwa imekauka, hakukuwa na matumaini tena. Na Bwana akamuuliza Ezekieli, je, hii mifupa inaweza kuishi tena? Ezekieli akamwambia kwamba Bwana wewe ndio unajua. Maandiko nasema akamwambia Ezekieli, toa unabii. Na wakati Ezekieli aliongea neno la Bwana, maandiko nasema ya kalabushanta, maandiko nasema mifupa ikapata nyama. Akamwambia Ezekieli, tabiria upepo, na wakaitabiri. Maandiko nasema ya kwamba ile mifupa ambayo ilikuwa imekauka ikapata nyama, wakaanza kupumua na wakawa jeshi, wakaingia vitani. Kwa hivyo nanena nini usiku wa leo? Natangaza kwako mambo yote ambayo imekauka, kila hali kwako ambayo imekaa kama mifupa mikafu, usiku wa leo na itabiria kwa jina la Yesu itapata uhai katika jina la Yesu. Kuna matumaini kwa hiyo biashara yako, hapo ofisini ambao umekuwa ukipitia kwa hizo shida, unapitia kwa vita, umekuwa ukitafuta promotion kwa miaka 10 na haijapatikana. Nimekuja nitangaze na kutabiri kwa anga yako ya kwamba milango itaenda kufunguka. Nimekuja kutangaza kwako ya kwamba Yesu Kristo anakuja kurejesha, anakuinua na anakuweka kwa nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko nasema ya kwamba Mungu akawaangalia watu wake. Kwa hivyo usiku wa leo kuna watu ambao Mungu amewaangalia, kuna watu ambao Mungu amewakumbuka, kuna watu ambao Mungu amesikia maombi yao, kuna watu ambao maombi yao imeguza mbingu, na Mungu anashuka na anaenda kukutana na wao, na atatenda kama vile alitenda kwa ule mama katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Habari zake, habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote na kando kando. Umekuwa ujulikani kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya kufinyiliwa, kwa sababu ya mahangaiko. Umedharauliwa, watu wamekusahau, watu hawakutaki, hakuna mali ambao unatajwa, hata una jina. Lakini
kuanzia usiku wa leo, kwa jina la Yesu Kristo na uweza wa Roho Mtakatifu. Maandiko nasema habari za yule mama zikaenea, habari za mama ambaye alikuwa amekata matumaini, mama ambaye alikuwa ameondokewa na mzee wake, mama ambaye alikuwa amekufiwa na kijana wake. Habari zake zikaenea tena. Watu walikuwa wameanza kusahau yule kijana, watu walikuwa wamesahau mambo yake, na walikuwa nasema ya kwamba sasa tumpeleke akafumzie kaburini. Lakini maandiko nasema Yesu akatokea, na wakati Yesu alitokea na kufika, akamwambia kijana, inuka, na kijana akainuka. Maandiko nasema ya kwamba huyu Mungu akaangalia watu wake. Ni maombi yangu usiku wa leo ya kwamba kuna mtu ama kuna watu ambao Mungu ataangalia biashara zao, ataangalia maisha yao, ataangalia ndoa zao, ataangalia huduma zao, ataangalia watoto wao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kubadilisha hiyo hali ambayo imekuwa ni ya huzuni tu. Kuna watu ambao hawana furaha ndani ya mioyo yao, wako na huzuni ndani ya mioyo, wako na vidonda ndani ya mioyo, hawana furaha, hawafurahii maisha. Yesu Kristo ndio ufufuo na uzima, unaenda kurejeshewa. Bwana Yesu apewe sifa. Aka tuendemane katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 11. Nataka nianze mstari wa 17. Neno la Mungu nasema kwamba basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Yesu, maandiko nasema kwamba Yesu akafika mahali ambao kunaitwa Bethania. Alikuwa anaenda, kuna mtu ambaye anaitwa Lazaro, na yule Lazaro maandiko nasema ya kwamba huyu alikuwa ni ndugu wa Mary na Martha. Na neno la Mungu nasema kwamba wakati Yesu aliamua kwenda mahali pale, Lazaro alikuwa amegonjeka na alikuwa amekufa na alikuwa amezikwa. Maandiko nasema ya kwamba Yesu alitokea ikiwa imefika siku 4, Lazaro akiwa pale kaburini. Yani hakukuwa na matumaini tena, hakukuwa na matumaini, maana yule mtu alikuwa already amekwisha zikwa na alikuwa ameanza kunuka, alikuwa ameanza kuoza. Na maandiko nasema ya kwamba ati hapo ndipo Yesu alitokea. Na maandiko nasema ya kwamba pale kwa Martha na Mary kulikuwa na watu wengi. Unajua maandiko nasema yale mambo ambayo imeshinda mwanadamu, hiyo mambo inawezekana kwa Mungu. Maana unaona ya kwamba sasa hapa kwa wanadamu ilikuwa sasa hawana solution, ilikuwa kwao sasa imefika mwisho. Walikuwa sasa hawana msaada kwa Martha na Mary, hawana msaada kwa Lazaro ambaye alikuwa amekufa. Ule msaada ambao alikuwa nao ilikuwa ni kumfariji, lakini kutoka hapo walikuwa hawana msaada mwingine. Niko na habari njema usiku wa leo, unena ya kwamba Yesu Kristo ako na msaada. Yesu Kristo ako na msaada. Toa tumainio lako kwa watu, toa tumainio lako kwa wanadamu. Inua macho yako, tazama juu mbinguni. Inua macho yako, utazame msalaba, maana hapo ndipo ambapo kuna uponyaji wako, hapo ndipo kuna urejesho wako, hapo ndipo kuna amani yako, hapo ndipo kuna furaha yako, katika jina la Yesu Kristo. Wakawa wamejazana mahali pale, lakini sasa ilikuwa kwao hakuna vile ambavyo wanaweza kusaidia yule mtu ambaye alikuwa amekufa. Na maandiko nasema basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki Mariamu, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, ungalikuwapo hapa ndugu yangu angalikufa. Akafika mahali akawa sasa imani yake imepunguka, imani yake ikashuka. Akaanza kumwambia Yesu, maana kwa Martha alikuwa ya kwamba sasa imefika mwisho, maana ndugu yao alikuwa mgonjwa, ndugu yao amekufa, na ndugu yao amewekwa kaburini, na imepita siku ya kwanza, imepita ya pili, imepita siku ya tatu, imefika mpaka siku ya 4, na huyu mtu alikuwa ameanza kunuka. Kwa hivyo kwa Martha hii hali ilionekana kana kwamba sasa hakuna matumaini tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko nasema ya kwamba iko matumaini ya mti, ya kwamba mti ukikatwa unaweza kuchipuka tena. Martha akamwambia kwamba Yesu, kama ungekuja mapema ndugu yangu angekufa. Naongea na mtu ambaye anasema vile ambavyo naona mambo ni kana kwamba imekwisha. Sioni kana kwamba kuna matumaini tena. Kwa hii ndoa sioni matumaini. Kwa hii kazi sioni matumaini. Kwa watoto sioni matumaini. Naongea na mtu ambaye umefika mahali, umefika mwisho, unaona kana kwamba imekwisha. Na kama unaona kana kwamba imekwisha, hivyo ndivyo unafikiria, niko na habari njema. Maandiko nasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote ambao mnasumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo ni mwanaume wa wanaume. Unajua wakati ambao kimeumana watu wanatoroka, wakati ambao shida zimeingia, hata kuna wazee ambao wanatoroka bibi zao, wanatoroka boma zao, wanakimbia, wanaacha watoto wao. Lakini shukuriwe jina la Bwana, maana tuko na mwanaume wa wanaume ambaye ni Yesu Kristo. Wakati watu wanakutoroka, wakati kimeumana, wakati unapita kwa shida, wakati uko kwa mapito, watu wanakutoroka, marafiki wanakutoroka, watu wanaacha kuchukua simu, wanawapigia simu, wanaassume, wanawapigia simu, wanaassume ya kwamba hawajaona, sababu wamekujua kwamba wewe ni mtu wa shida. Na kama utapiga simu ni kwa ajili ya kukopa, niko na habari njema nikwambia kwamba hiyo mizigo yote ambayo umebebeshwa na shetani, maandiko nasema la kushaka ya kandili babuzika, neno inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote ambao mnasumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Naongea na mtu ambao unasikia kujinyonga, naongea na mtu ambao unasikia kwamba mimi siwezi kuendelea, sina matumaini tena maisha. Niko na habari njema nikwambia kwamba kunaye mmoja ambaye alikupenda, kunaye mmoja ambaye alikuchagua, kunaye mmoja anakuita, anasema ya kwamba mwanangu usiangamie, mwanangu usiendelee kuteseka. Anasema ya kwamba maana kuna watu ambao wamepita, wako kwa magonjwa sababu ya hali ambao unapitia, wako kwa depression sababu ya mapito. Yesu Kristo anasema ya kwamba alienda pale kwa msalaba ni kwa ajili yako, na anasema hiyo mizigo ambayo imekulemea, hiyo mizigo ambayo imekuwa ni mizito, anasema ya kwamba leta kwangu nami nitakupumzisha. Anasema ya kwamba chukua nira yangu na unipatie yako, maana yangu ni nyepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Akafika mahali pale akapata watu. Martha akamwambia, Yesu, inaonekana umechelewa, sioni kana kwamba kuna matumaini tena. 22 inasema lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu atakupa. Martha akamwambia hiyo imeisha, ndugu yetu ameenda, ndugu yetu sasa ananuka, amelala ukaburi siku 3 siku 4, lakini najua ukiomba Mungu pengine inaweza kutendeka. 23 inasema Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Yesu akamwambia Martha, ndio ndugu yako alikuwa mgonjwa, amekufa, amekuwa pale kaburini kwa hiyo siku 4, lakini nakwambia kwamba ndugu yako atafufuka. Nami nanena kwako nikwambia kwamba utarejeshewa usiku wa leo, utarejeshewa. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aaminie mimi ajapokufa ataishi tena. Yesu akamwambia, hiyo Martha, hiyo ambao unasema ya kwamba ndugu yako atafufuka, hiyo imani ambao uko nayo ya kwamba siku za mwisho huyo atakuja ufufuka, hiyo ufufuo ambao unaongelea, mimi ndiye niko na hiyo ufufuo, mimi ndiye ufufuo na mimi ndiye uzima. Ni akamwambia kwamba Martha, nakwambia kwamba kama utaamini, ndugu yako ingawaje amekufa, hata akiwa amekufa atafufuka kama utaniamini. Na niposa nimenena ya kwamba ukimwamini huyu Yesu Kristo, ukiamini
ukiamini, ingawaji maisha yako lisambaratika, ingawaji ulipoteza hiyo kazi, ingawaji watoto wako imekaa kana kwamba hakuna matumaini, wengine hata wamerushiwa wazimu, wengine wako kwa mitaa wamekuwa chokora, ingawaji mambo yako imesambaratika, hakuna matumaini tena, Yesu Kristo anasema ya kwamba usiku wa leo ukiamini, ingawaji ulitoka, ingawaji ulifutwa kwa hiyo kazi, anasema ya kwamba kuna ufufuo, atarejesha katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ambayo imekuwa ukishika mimba inatoka na imekuwa ni kawaida, premature death imekuwa ni kawaida kwenu, imefika mahali mpaka imekuwa watu wanasema kwamba tumezoea. Yesu Kristo usiku wa leo anasema ya kwamba kila ambacho kiliua yule wa kwanza na wa pili hakitakuua katika jina la Yesu. Pale ambapo unajua ukweli, hiyo ukweli inakuweka huru. Yesu akamwambia, ndio ndugu yako ameenda, ndugu yako kaburini kwa hiyo siku 4, ndugu yako ananuka, lakini akwambia kwamba ukiamini, ingawaje amekufa atafufuka tena, kama utaenda kusadiki. Kwa hivyo usiku wa leo, kama utaenda kuamini, mimi nanena kwako, naenda kwa anga yako, naenda kwa maisha yako, ni kuambia kwamba kwa Mungu hakuna jambo ambalo aliwezekani. Mambo yote inawezekana kwake. Kwa hivyo kujinyonga, hiyo sio solution. Kuingilia miandarati, kuingilia pombe, kuingilia maisha ya anasa sababu ya mapito ambao unapitia, hiyo sio solution. Usikubali uendelee kuumia na vidonda ndani yako sababu ya mapito, sababu ya yale mambo ambao unapitia. Kuna solution, kuna jawabu, kuna jibu, na hii jibu inapatikana kwa Yesu Kristo. Maandiko nasema kwamba jina la Yesu Kristo limeinuliwa kuliko majina yote. Kwa hili jina la Yesu tunaponywa, kwa hili jina la Yesu tunafunguliwa, tunaokolewa kwa hili jina. Kwa hivyo usiku wa leo ukisadiki, usiku wa leo ukiamini, Yesu akamwambia kwamba madha ukiamini, ndugu yako atafufuka. Kuna urejesho, utarejeshewa. Chochote ambacho kimeibiwa utarejeshewa. Na maandiko nasema kwamba mwizi akikamatwa atarudisha mara 7. Na usiku wa leo natabiri kwako katika jina la Yesu Kristo, pokea mara 7 in the name of Jesus. Akamwambia, naamini Bwana, naamini, nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Martha akamwambia kwamba mimi ninaamini. Maandiko nasema kwa kutoka hapo Yesu akamwambia kwamba munipeleke mpaka mahali ambao umemweka. Wakampeleka mahali pale kaburi, kulikuwa kumewekwa jiwe kubwa. Hakulikuwa sasa, hakuna tumaini tena. Mambo ilikuwa imefika mwisho. Mmeng'ang'ana na huduma, kisha kanisa la kwanza la pili ukifunga. Usife moyo, nimetumwa na habari kwako. Ndio nimesema ya kwamba umekuwa kwamba ukibeba mimba zinatoka. Umekuwa ukiolewa na kuachika. Yesu Kristo anasema ya kwamba ukiamini usiku wa leo, hiyo hali yako ataenda kuibadilisha katika jina la Yesu Kristo. Maandiko nasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 126, Psalms 126. Psalms 126. Maandiko nasema, Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama watao ndoto. Usiku wa leo, yale mambo ambao Mungu ataenda kutenda kwa familia yako, ataenda kutenda kwa kazi yako, ataenda kutenda kwa afya ya mwili wako, ataenda kutenda kwa watoto, yale mambo ambao Mungu atatenda, ile vita ambayo atakupigania, ule urejesho, ule ufufuo, ule uzima ambao Yesu Kristo anaenda kuachilia kwako usiku wa leo, utakuwa kama unaota ndoto. Maandiko nasema, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za
za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Ni maombi yangu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kuna watu ambao Bwana atajaza kinywa chao na kicheko katika jina la Yesu Kristo. Na wale watu ambao walikuwa wamekataa, wale watu ambao walikuwa wameona kana kwamba umefika mwisho, wale watu walisema ya kwamba huyu mtu tumemzoea, wale watu ambao hawezi kushika simu zako maana wamezoea wewe ni mtu wa madeni, wewe ni mtu wa kukopa kalabushikitele baganda, wale watu ambao imekuwa hata njia sasa tumeanza kubadilisha sababu ya kudaiwa. Ni maombi yangu ya kwamba usiku wa leo, baada ya kupokea hii neno, yale mambo ambayo Bwana atatenda usiku wa leo kwako, itakuwa kana kwamba unaota ndoto. Ninakuombea kwamba Bwana atajaza kinywa chako na kicheko, ulimi wako utajaa kelele za furaha, na watu wanasema ya kwamba Bwana amekutendea, ama Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuja kubadilisha hali. Mahali pale maandiko yanasema ya kwamba wale watu walikuwa wamekuja kufariji Martha na Mary. Kwa hivyo ilikuwa tu pale ni kilio, ilikuwa ni huzuni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati Yesu Kristo alifika, akasema ya kwamba wanipeleke kwa ile kaburi, wakamwambia kwamba huyu ananuka maana ni siku 4. Yesu akamwambia kwamba sikuambia kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu, sikuambia kwamba mkiamini ama mkisadiki huyu mtu ataufuka. Akasema kwamba liondoeni jiwe liondolewe, na maandiko nasema Yesu akamwita Lazaro, inuka. Na yule mtu ambaye alikuwa amekufa, maandiko nasema ya kwamba akatoka pale kaburini. Yesu akasema kwamba mfungueni, na ninaona ya kwamba hali pale ilikuwa ni ya huzuni, hali pale ilikuwa ni ya kilio, hali pale ilikuwa ni ya machozi. Lakini baada ya Yesu kuingia, akabadilisha mambo, akaondoa huzuni, akaondoa kilio, akaondoa machozi. Watu wakafurahia, watu wakashangaa, watu wakacheka, wakaanza kutangaza mambo makuu ambao Bwana ametenda usiku wa leo. Na kuombea watoto wako ya kwamba Bwana ataenda kuwarejesha, atawarudisha katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wameibiwa, wale ambao wamepotea, wanafanyanga kazi lakini pesa zao haziwezi kusaidia, zinaenda kwa ulevi, zinaenda kwa malaya, zinaenda kwa starehe. Usiku wa leo na nakuombea kwamba Bwana ataukumbuka, Bwana amekuangalia, na Bwana ataenda kutenda, atabadilisha sasa. Hautaendelea kuhuzunika, hautaendelea kulia. Maandiko nasema ya kwamba atajaza kinywa chako kicheko na furaha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo jiwe ambayo imekufunika inaenda kuondolewa. Hiyo jiwe la umaskini inaenda kuondoka. Hiyo jiwe la aibu inaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Mungu sasa ametumana kwako, unaenda kutoka, hali yako inabadilika, majina yako inabadilika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Pale ambapo walikuwa wamekuzoea, pale ambapo walikuacha jana, anza kutangaza, anza kunena ya kwamba msinitafute pale ambapo mliniacha jana, maana mambo imekwisha badilika. Maandiko nasema ya kwamba usikumbuke mambo ya zamani, usitafakari mambo ya jana, maana Bwana anaenda kutenda jambo jipya. Anasema ya kwamba atachipua mito ya maji pale jangwani, itachipuka mito ya maji katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo aibu yako, hiyo kilio yako, hiyo mateso, hiyo maskini, hiyo mahangaiko, maandiko nasema ya kwamba hiyo itakuwa ni historia. Na kuanzia leo watu wataanza kunena habari zako ya kwamba Bwana amekutendea, Bwana amebadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ile ambayo inahitajika kwako ni nini? Kuamini. Just believe. Muamini Yesu Kristo, naye atatenda. Kwa hivyo nikimalizia, wewe ambao umesikia hii neno na unasema ya kwamba nasikia kwamba Mungu umesema nami, taka tuamini pamoja. Narudi maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu, nioshe, unitakase kwa damu yako, futa majina yangu
kwa kitabu ya hukumu, andika majina yangu kwa kitabu ya uzima. Kuanzia leo nimekupokea ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani nimeukataa. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Wacha nikuombe. Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana mabwana. Wewe ambao uliondoa huzuni na poteza Bwana na akapoteza mtoto, wewe ndiye hata sasa uko mfalme wa falme. Asante Bwana kwa watazamaji mahali walipo, mtakatifu atakatifu. Natangaza Bwana urejesho kwao. Chochote ambacho kimeibiwa na zige na parare na madumadu, natangaza ya kwamba ndoa, biashara, promotion, chochote ambacho Bwana kimeibiwa, natangaza katika jina la Yesu Kristo. Badilisha Bwana hao katika jina la Yesu Kristo. Ndio nainua kutoka mavumbini na kuweka meza moja na wafalme. Natamka hiyo baraka kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ambao wamepokea neno lako na wamekuamini. Ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakushukuru Bwana mabwana, maana sasa mambo kwao itakuwa ni mapya katika jina la Yesu Kristo. Meomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Basi nashukuru sana. Asante kwa muda wako na tunaukaribisha kwa ibada zetu. Tuko hapa Nemaland Ministries International, iko maeneo ya ukifika Marathon Stage, kiulizia hapo utaelekezwa. Kwa hivyo nawakaribisha sana katika siku ya Sunday. Ibada zetu zinaanza saa 4. Karibuni sana, tubarikiwe pamoja. Bye bye. Kuwe na usiku mwema. Amen. We are glad you are watching NMIG TV, where God's plan is to prosper you. We are glad you are watching NMIG TV, where God's plan is to prosper you.